aka 2D's Jiweng. Wendo rapper, sindio? Yeah. Bas. Yeah, DJ. Yo. Aha. BMG shit. Ah, yo, tabia mbaya ni kupiga unaua. Mazabe tunachafua vifua. Seti tumbadi jirani anazua. Kileta za kuleta unaririma. Unaririma. Mila kwa midu na sipendi udu. Napenda pandanganya mandudhi na mabu. Nipate jicho nyanya na kata kitungu. Hai kabuganya yoni kwa mavitu. Nimekamna big news ni nakoro. Na nadai kukiseti hadi moro. Jali kwa mebeba ni kameboro. Anajua mini sharpshooter juni na aro. Yo, tabia mbaya ni kupiga unaua. Mazabe tunachafua vifua. Seti tumbadi jirani anazua. Kileta za kuleta Unaririma. Unaririma. Pull it up again, bring it back to the top. Watch a candy chain to the city non-stop. No food yangu men, we pitisha chop chop. They say we insane na tukimedi tuko sharp. Ishafika kwa brain na jisikia kama tujo. Hakuna chapweng ni na fail ni kwa tujo. Na seti kukirain na pepea kwa mawingu. Nisha pita die hapa hakuna chabuju. This the plan, hold on son. Nimekamna nari ready kuwa ban. Mamoshi zitoroke kama sachangwan. Kikiweza kilupuke ki Afghanistan. Nipate maskan, niki skankman. Lazima kuziwasha juno ama rastaman. Nikizimu na dondosha leta izo shachaman. Hukumtani sindo pedi sindo real dan. Tabia mbaya ni kupiga unaua. Mazabe tunachafua vifua. Seti tumbadi jirani anazua. Kileta za kuleta Unaririma. Yo, tunaririma. Naomba kolabo, man. Yo, naomba kolabo. Kweli. Sema tu kweli. Si kwanza. Tufanye kazi ya leo. Namaanisha ni kali. Mimi sijakata. Ni kali. Uko juu. Thanks. Lakini, sasa, nataka uanze kujifunza kitu. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Cheki. Lips na mic. Hii ni mbaya. First of all, hii hapa hivi inaweza fanya words zako zitoke vibaya. Sababu zinagwara. Ukweli. Secondly, projection yako inapata issues. Juu. Sasa, hakuna space. Ipatie ka space tu kadogo. Si usha ingia studio. Clearly track yako imenionesha usha ingia studio. Juu ya track imepangwa vile song imepangwa. Studio unasikianga producer na kuambia uache kucheza na mic yake. Inakaanga hapa na unakaa hapa. Hakuna kuiguza. There's a reason. Sawa? So kitu nataka tu learn ni mic technique. Itoe tu kwa mdomo utakuwa fiti. Poa, thanks. Unaririma. Sijui inamaanisha nini. Lakini ni sawa tu. Kwa tu sawa. Yeah. Poa, thanks. Lazima pia ni kubiga up. Weni artist smart vila wanasema. Sabu unajua pia what's trending. Na ndo umekuja nayo kwa audition. Na ukaifanya vizuri. Ujaifanya tu juu ina trend. Kweli. Ukagenge tu na ukaipiga view safi. Poa, thanks. So, itisha vote sasa. Okay, so Satis aka 2D's Jiweng. Kunivotia una dial star 483 star 001 hash alafu code number ni 465. Wasiwa namba nane msilale. Ndio hivyo. Hey, relax. Nini acha mimi na dial namba yako. Ai. Mimi ni motherland mzee 8 town. Acha mimi na dial namba yako. Itakuwa aje? Namba. Sawa tu, si tunaenda